kama ni mshahara na lipo hata hiyo ni kidogo. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nakifanya katika maisha yangu muda wote. Mnamsikiaga, kuna wangapi wanasikiliza Radio Fountain kipindi cha juu ya afya yako? Nani ambaye anasikiliza? Fountain ni juu ya afya yako. Nafikiri unamsikia, unayemsikiaga Jeremiah Piuza ni mimi mwenyewe kwenye hicho kipindi. Kwa hiyo I have many things I do together, lakini naamini nimegawanyishwa. Mungu amenipa nafasi ya kufanya hivyo vitu kwa pamoja, kwa sababu ndani yangu kuna ujasiri wa kufanya hivyo vitu. Na naamini hiyo sio unique character ambayo Mungu amenipa mimi. Kila mmoja amepewa hiyo nafasi, na akiweza kuitumia vizuri itamfikisha pale ambako anahitaji kufika. Kwa nafikiri mmepata historia fupi ambayo unapojiona hapo ulipo, kuna nafasi kubwa sana ambayo umepewa, ambayo ukiitumia vizuri unaweza kutengeneza generation mpya ya kuanzia watu. Inawezekana wewe sasa ndio kama mbeba maono ya nini? Ya watu. Kwa sababu unapojikuta kwamba unasoma shule ambayo kuna wafadhili wameweka nguvu zao, maana yake ujumbe mkubwa ambao unatakiwa ubebe kutoka pale, maana yake wewe ni balozi wa kufanya jambo kama hilo. Sisi kama tunapata picha. Unaposoma shule kama hii, maana yake wewe ni balozi mkubwa wa kubeba ujumbe ambao ulianzishwa na mwanzilishi wa shule. Na hiyo ndio inatakiwa liwe tamanio letu sisi wa Tanzania, kuona kwamba tuna kutokana na knowledge tulizo nazo, vitu tulivyo navyo, tunawasaidia wengine kufikia kile wanachokitamani sana kwenye maisha yao. Na ndio maana mimi kwenye hiki kitabu nimeandika kwenye Climbing to the Peak of Learning Success. Ni kitabu kizuri ambacho kinamhitaji mtu kusoma. Form 1 inaweza ikakukonfuse kidogo, lakini form 3 mpaka chuo kikuu. Ni kitabu ambacho nimekiandika kuona kwamba kila mmoja akifuata zile step. Sio tu mimi nimeziandika. Nimeandika kwa sababu ya study ambayo nimeifanya. Kufanya research zangu nyingi kuona kwamba je, kitanzania tunawezaje kufikia malengo ambayo tunahitaji ya milenia pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo niseme kwamba hiyo mbegu imepandwa kwako kama wewe unatakiwa uwe ambassador. Hebu naomba kila mwanafunzi aseme kwamba mimi ni balozi wa kuona kwamba mtu mwingine anafikia malengo yake kupitia nguvu zangu. Naomba wote tuseme wanafunzi. Naomba mmoja arudie, naomba urudie. Rudia. Take a mic. Rudia. Mimi ni balozi wa kuona kwamba kila mtu anafanikiwa kupitia nguvu zangu. Wewe unatakiwa uwe balozi wa kuona kwamba kuna mtu atakuja kusema kwamba kupitia yule jamaa leo nayafurahia maisha. Ndio ujumbe mkubwa ambapo ukiingia kwenye hii fence ukisikia historia hii sehemu unaupata kwa pamoja. Sasa naomba nizungumze na form 6 ambao tayari sasa mmehitimu jana shule yenu, na leo sasa tunawaaga. Kwamba niwaanze kwanza kabisa niwakumbushe kwamba mafanikio yote yanayojitokeza mahali hapa ni mmefundishwa, mmeelekezwa. Lakini hivyo vitu vyote havitoshi kama hamtaweka kwenye matendo vile ambavyo mmeelekezwa. Kwa sababu mwisho wa siku hatupimi mtu kwa namna anavyokuwa bila kuona kile anachokifanya. Kwa hiyo ni mategemeo yetu kwamba mlivyoondoka hapa, kile ambacho mmekipata hapa kiwe ngazi ya nyie kupanda kuelekea mafanikio mengine ya juu zaidi. Hayo tu ndio mategemeo yetu. La sivyo tusingekuwepo tumekusanyika mahali hapa kuzungumza hivi vitu. Tunatamani kila ambacho mmekipata kama mbegu, mmekipanda na mnakitumia vizuri, lakini vile vile kinawapandisha kwa ngazi nyingine ya utukufu. Naona kila mmoja tumempa karatasi, kuna watu wameweka chini. Nilipokuwa nimekuja hapa niliona hakuna mwenye karatasi form 6. Kwa hiyo nikamwomba mkuu wa shule, naomba uchukue karatasi kwa sababu tutakayoyaongea yasipoandikwa yanapotea. Na ndivyo nimeona hapa creativity katika shule hii. Creativity iko juu sana. Uwezo wa kufikiri. Na ndio, yani kwa kifupi, one of the thing ambao kila mmoja wetu anahitajika kuwa nacho ni kwamba awe na creative mindset. Nimeiona ipo kubwa. Niwapongeze sana walimu. Lakini hiyo creativity haitakuwa na impact kama mtakuwa mwandiki vile ambavyo mkiwaza, mkiona kwamba mmewaza vizuri, hamweki kwenye document. Kuna muda idea inakuja kubwa nzuri,
Lakini kama hutaandika kesho utasema hivi nilikuwa nafikiria nini? Niliwaza nini kile? Haujawahi kutokea kwenye maisha yako? Mimi nimesoma cognitive psychology kwenye masuala ya how minds work. Usije ukajikuta hata siku moja unajiamini kwamba mimi nitakumbuka. Kila unapokuwa na muda wa kufanya kile ambacho kinawezekana, andika. Kuna seven sins of the mind. Yaani akili yako inaweza kufanya dhambi saba haraka haraka. Dhambi ya kwanza inaweza kufanya kitu kinaitwa blocking. Haujawahi kufika kwenye mtihani swali ulikuwa unalikumbuka, lakini kila ukitaka kukumbuka kuna kitu kingine kinakuja mpaka mtihani unaisha, ukitoka tu unasema aha. Lakini mind yako hiyo hiyo inaweza ikafanya ikacreate na ikatengeneza picha mpya ya kitu ambacho umekitengeneza. Yaani leo naweza nikawaza kwamba nataka niandike kitabu fulani. Kesho nikiwa nimesahau kile ambacho nilikuwa nakiwaza, naweza nikaconcept kitu kingine na nikaamini kwamba ni cha kwangu. Kwa hiyo hicho najaribu kuelezea kwamba lazima tuwe tunaandika. Wasomi wanafanya nini? Wanaandika. Ideas naandikwa ili kesho build kwenye kile ambacho ulishakifanya. La sivyo hautakuwa economic kwamba wewe leo hujaandika, kesho utabuild wapi? Msingi wako unakuwa wapi? Kwa hiyo niwaombe kwamba hicho ni kitu cha kwanza ambacho ni basic kila mmoja akifanya. Ukiona TV, ukiona nini unachokifanya, fanya kuandika. Lakini kingine ambacho nataka kusema ni kwamba usipojitahidi leo kufanya jambo lolote, hakuna utakalojivunia katika maisha yako. Mzee wetu founder hapa akikaa ndani ya moyo wake anamshukuru Mungu kwa sababu ya kile ambacho anakiona kama nyie mkikusanyika mahali hapa. Sijajua kama mnafahamu hilo. Yaani raha ya mtu inakuja pale ambako kuna kitu ndani yake alichokiwaza kinatembea kwa picha. Aliona kwenye picha lakini saizi kinafanya nini? Kinatokea. Kwa niseme kwamba kila mmoja wetu atamani kuona kwamba kila alichokiwaza kwenye kichwa chake kinaenda kutokea. Hiyo ndio raha ya pekee ya binadamu. Usipofika hapo wewe ni failure. Yaani wewe kutoka kwenye akili yako uweza basi hata kuweka jani, yani ukiliona lile jani linakusababisha kwamba mimi ndio niliwaza niliweke pale na ninasaidia watu fulani. Lakini kingine lazima utambue kwamba changamoto za kuna changamoto sana kwa sababu dunia tulionayo kuna njia za shortcut na ndizo zinazoelezewa kwenye sehemu nyingi na ndizo ambazo tunasusumbua vijana wengi. Tunapenda shortcut. Ukiambiwa summary ya kitu unachukua ile summary haraka kuliko vinginevyo. Lakini ukweli ni kwamba njia ndefu inatufundisha, kwa sababu kwenye njia ndefu kuna kufeli na kufanya nini na kuinuka. Na kila tunapofeli kuna kitu tunajifunza ndani yake. Na yazungumza hapa ni practical kwa sababu mimi nafanya. Hakuna mtu aliyokaa hata siku moja akanifundisha kuandika kitabu. Ila ilikuwa ni idea, nikapata mtu mmoja ambaye ni support kwamba it is nothing. Yaani alisema tu hilo neno, ikatosha. Nikaingia kwenye mtandao, nikasema how to write a book kwenye Google. Nikapata baadhi ya article. Nikaenda kwenye YouTube, nikadevelop ile interest ya kutaka kwamba sasa naandikaje. Almost a year. Najizungumza sasa experience. Nasoma namna ya kuandika, najaribu kuandika, inagoma, nasikiliza watu wengine walivyoandika. Niseme dunia sasa hivi hakuna mtu mchoyo. Mwalimu akikunyima hapa kitu, ukienda YouTube the same thing is happening. Unapata hicho hicho unachokitaka. Kwa hiyo usije ukajisikia mpweke kwamba kuna mtu unamwambia idea yako anasema that's one I don't think kama it work. Go and try yourself if possible. As long as you are sure kwamba hicho unachotaka kukifanya kinatija na sio dhambi na hakimdhuru mtu mwingine. Sisi kama tunapata picha anachojaribu kuzungumza na nyie. Kwa hiyo mafanikio lazima kuna muda yanahusu njia ndefu. Tumia hiyo njia ndefu, usikate tamaa. Itakusaidia katika kukuinua na kukufundisha ambako kesho hautarudia hayo makosa. Na mafanikio yenye tija yanakuja pale ambako mtu anajituma. Unapojituma ndipo mafanikio yanakuja. Hakuna kitu kinaitwa bahati. Hii dunia iko very fair. Nafikiri Mungu hapa aliweka vitu vizuri.
Yaani hakuna swala kusema wewe ni Mkristo uliokoka sana, hakuna kusema wewe ni Muislamu au Muislamu unaamini sana. Ukifanya kazi kwa uaminifu na kwa nguvu zako utapata unachotaka. Sijui kama mnapata hiyo picha. Ukifanya kazi kwa uaminifu utapata unachofanya nini? Unachotaka. Mungu ameweka hivyo vitu fair, kama inavyoonyesha mvua inanyesha watu wote. Ndipo alipoweka hata katika vitu vingine vya kawaida kwenye maisha. Ukifanya kwa bidii, ukafanya kwa uaminifu na kwa nia njema, lazima utafanya nini? Utafanikiwa. Kwa hiyo hilo ndio ni jambo ambalo lazima mlizingatie kwenye maisha yenu. Sasa mnaobaki na ambao mnaenda kwa ajili ya kuendelea, mkifanya kwa bidii, hakuna anayefanya nini linaloshindikana. Na kila unayemwona amefanikiwa, kuna namna ukikaa ukizungumza naye, kuna namna amepitia changamoto. Ukiona founder amesimamisha hichi kinachoonekana hapa, kuna namna amepitia changamoto. Ila sema kwa bahati mbaya mara nyingi huwa tunaona tayari vinaelea. Kwa hiyo hatujui namna iliyopita. Tujifunze kuuliza. Nilikuwa nasoma historia ya Thomas Edison. Ni moja ya watu ambao ni wagunduzi wakubwa. Kina Henry Ford, Thomas Edison. Ukiangalia katika Amerika, ukiangalia kina Carnegie, those were entrepreneurs ambao wamefanya kazi kubwa Marekani na kuona kwamba revolution ambayo inatokea imeleta tija kwa taifa la Marekani. Lakini ukimwangalia huyu Thomas Edison utaona kwamba kutengeneza ile bulb ambayo unaiona, ile inayowaka ukiingia wewe darasani unabonyeza inawaka, alifeli zaidi ya mara 10. Yaani unafeli mpaka inafika mara ngapi? 10,000. Lakini Thomas Edison alipoulizwa, sasa mbona umefeli mara nyingi hivi na hujakata tamaa? Akasema hivi. Hizi testi 10,000 ndizo zilizozalisha hii nini? Hii bulb. Sio mimi niliofeli. Sio mimi kama Edison niliofeli. Zile njia nilizokuwa natumia ndo zilifanya nini? Zilifeli. Kwa hiyo unapojikuta umeshindwa kuyafikia mafanikio yako, sio wewe. Mechanism uliyotumia inawezekana sio nini? Sio friendly. You just need to ask for advice. Someone ambaye amefikia yale malengo, muulize wewe umefikaje hapo. You will always reach where you want. Lakini kingine kile unachoamini hakiji kama hutofanya. Kwa hiyo kuamini na kufanya ni vitu viwili muhimu sana kwenye maisha ya binadamu. Lazima uamini na ndipo ufanye. Changamoto kubwa kwa vijana wengi ni kufahamu kusudi. Changamoto kubwa katika vijana wengi ni kufahamu kusudi. Na kusudi linafahamika tu pindi unapojikuta kwamba umejitengeneza, umejiexpose. Umejiweka katika hali ambako watu wengine wataweka idea zao, watu wengine watazungumza kuhusiana na wao na wewe, utajaribu kufanya vitu vingi inavyowezekana, ila mwisho wa siku utagundua kile ambacho unakitaka. Lakini anayegundua kusudi halisi la wewe ni Mungu aliyokuumba na wewe mwenyewe. Hao wengine wote tunajaribu kujaribu kufanya suggestion kwamba I say leo umetangaza vizuri, unaweza kuwa mtangazaji. Lakini zile ni suggestion. Wewe binafsi ndio unayejua kusudi na kile ambacho unatakiwa kufanya. Na kama hujafahamu, expose yourself, read, soma vitu vingine, angalia watu wengine, angalia katika vile vitu vingine ambavyo vinatokea, wapi kuna passion yako, ni kitu gani ambacho ukikifanya hata ukilala au hata usipolala haujisikii kujuta kwenye kile ambacho unataka kukifanya. Do it. Wazazi, mnakumbuka babake na Daudi kwenye Biblia, wala ambao wanasoma Biblia mnamkumbuka babake na mnakumbuka ndugu zake na Yusufu. Kila mmoja alimtafsiri Daudi tofauti na kila alichotakiwa kuwa. Babake alikuwa anamuona wewe ni nani? Mchunga kondoo, si ndio eh? Yusufu na Eva na kaka zake walikuwa anamuona wewe ni nani? Ni mbea. Kwa hiyo kuna muda kusudi lako alitafsiriwi na wazazi wako, alitafsiriwi na walimu wako, bali ni wewe mwenyewe unapokaa chini na kunyenyekea na kujitahidi kutafuta kusudi lilo sahihi ambalo dunia ikisikia inatikisika kwa sababu there is it has impact. Tumia muda wako vizuri, jifunze zaidi, explore. Ukiwa ni mtangazaji, unatamani kuwa mtangazaji kuanzia leo, usijisikie tu kwamba utakuwa tu mtangazaji bora. Search for others.
angalia watangazaji wengine wanafanyaje kuwa bora, walianza anza vipi, ili hata unapotishemea kuna muda unajisikia kufeli, ukumbuke kwamba hata fulani na yeye alianza hivi hivi. Itakuencourage. Sio kama tunaelewana. Hata mimi kuna muda nilikuwa nikijaribu kufanya kitu kinashindikana, lakini nikisoma biography za watu wengine, nikiangalia namna walivyofeli mara nyingi, inanikaribisha kwamba hata mimi kuna siku tafikia pale ambako kuna mtu amefikia. Kwa hiyo soma, sasa hivi kuna YouTube video, angalia zile biography za watu wengine. Angalia wamefanyaje, wamefikaje pale ambako, kama una nia moja ambayo inafanana ile ambayo umefikia, fanya hivyo. Lakini vile vile ndani yetu tunahitaji watu ambao ni creative. Wale watu ambao ni creative maana yake hawatakuja na kitu ambacho kile kile kinatokea. Kama unatamani kuwa kama Wema Sepetu sio mbaya, lakini tunatamani zaidi utoe nini? Prototype yako, utoe kitu ambacho Watanzania tena tutashangaa. Si kama tunaelewana. Yaani usikopi na kupesti mpaka pale ambapo pamekushinda kabisa, na hata na hivyo bado utakuwa umefeli kwenye kitu kinaitwa nini? Plagiarism tunaita kwa kitaalamu kishafika huko mbele. Kwa hiyo jitahidi inavyowezekana, tafuta kitu chako kipya ambacho utatoka nacho chenye sifa tofauti. Discover something out of what you have as resources. Nakumbuka wakati naandika hiki kitabu changu cha kwanza kinaitwa Laboratory Medicine, the Cornerstone for Evidence and Data Driven Medical Practice. Hiki kitabu kilizaliwa baada ya mimi kufika chuo, sikupata mtu ambaye ananipa picha halisi ya kile ninachokisoma. Kila nikimuuliza mtu anafika sehemu anababaika, yani anipe picha halisi kwamba who am I, yani nitakuwa nani na baada ya hapa nitaenda, what is my future. From that nilitrive kuandika hicho kitabu ili na mimi wale watu wengine watakaofuata nyuma yangu wasijiulize the same question. Kwa hiyo kuna kitu ambacho unatakiwa ujibu kama wewe. Mnaenda kwenye jamii form 6, jamii siku zote inategemea vitu vizuri kutoka kwenu. Niombe tu msiangushe, na jamii ni kuanzia sisi wenyewe. Walimu wanategemea kwamba utakapoondoka mahali hapa wataendelea kusikia sifa njema. Umefaulu, umeenda chuo kikuu, umekuwa kiongozi mzuri, umeenda umepata labda umekuwa manager sehemu fulani, umefanya vizuri. Hapo ndipo ninapoitangaza nini? Watu secondary katika sifa iliyo njema. Tumia muda wako ulionao kujua mbinu mbalimbali ambazo zitakusaidia kufikia malengo yako. Kila siku kuna namna mpya ya kufikia malengo yetu. Tusinganganie. Inawezekana mwalimu ndio umefundisha njia hii, lakini sasa hivi haifanyi kazi. Kwa hiyo wanafunzi lazima tujifunze kutafuta mbinu bora ambazo zitasaidia kufikia malengo. Nataka nizungumze vitu sita ambavyo nitazungumza vya kwanza, vitu sita ambavyo lazima kila mwanafunzi, hata mzazi, hata mwalimu utamani kuwa navyo. Cha kwanza kabisa, lazima tujifunze kuwa mbunifu. Maisha sio one fit for all. Lazima tujifunze kuwa nini? Wabunifu. Inaitwa masuala ya creative mind. Lakini lazima vile vile tuwe na uwezo wa kuishi na watu mbalimbali. Umefundishwa hapa shuleni namna ya kuishi na watu mbalimbali. Lazima mbebe huo ujumbe. Mtakapoishi na watu mbalimbali mtapata perspective mbalimbali, mitazamo tofauti tofauti ambayo mwisho wa siku itakuwa na tija kwenye jamii yetu. Lakini lazima tujue kujituma ili angalau kila mmoja wetu awe na kitu kimoja ambacho tukiangalia tunakumbuka unaitwa nani? Nani? Alice. Kila mmoja akitazama anaona kwamba hiki mimi sina, lakini Alice anacho. Kila mmoja strive kuona kwamba anakuwa bora kwenye kitu angalau kimoja. Sio shallow kwenye kila kitu. Lakini kingine, lazima kila mmoja wetu awe na uwezo wa kuchanganua mambo. Hiyo ni sifa ya muhimu sana ya msomi, kwa sababu dunia imejaa vitu vingi, mchanganyiko wa habari nyingi. Lazima tuwe tunaweza kufanya synthesizing, yani lazima tuwe tunaweza kuzalisha kitu bora kutoka kwenye vile vingi ambavyo tunavipata. Lazima tujifunze hicho kitu. Form 6. Unaenda chuo, utakutana na vitu vingi. Uwezo wako wa kuchuja na kubaki na ile cream unayotamani kuwa nayo ni muhimu sana. La sivyo utakuwa kila kitu na baadaye utakuwa hauna kitu. Kingine,
Lazima tujifunze kuishi na watu wenye mitazamo tofauti tofauti. We call it respectful mindset. Lazima tujifunze kuishi na watu tofauti tofauti. Hivyo vitu vinawezekana kama tunajua tunachotaka, clarity kwenye maisha. Lazima vile vile tuwe tunajua kwamba vitu vyote vinatokea kwa kufanya kwa matendo. Tujifunze kuwa na alama za nyakati. Yaani tujue kwamba ni kitu gani nifanye kwa wakati gani. Tujifunze kujali wengine. Yaani kama wewe ulipo, kuna mtu alikuwa anakujali kwamba wewe ni social human being, akatengeneza Facebook, leo una interact na watu wengine. Tamani na wewe kufanya kitu fulani ambako jamii itafurahia. Kwa Tanzania, form 6. Nye sahibi sio form 6, yani sio form 6, mko hapo katikati kwenye transition nini? Period, mnaelekea kwenye kitu kingine. Lazima utamani kuchangia kwenye jamii. Kuna kitu kinaitwa social goods. Hewa ni social goods, kila moja anatakiwa ilinde. Barabara ni social goods, kila moja anatakiwa atoe ilinde, kwa sababu hamna anayemiliki mmoja. Changia basi hata kwenye hilo eneo. Lakini kingine, lazima ujifunze kuwa na majibu na mbunifu. Dunia inataka nini? Majibu. Na hata kama bado huwezi kutoa jibu, anza kufikiri kufikia yale majibu. Kuna wengine inawezekana wakapandia kuanzia wao ulipofikia, wakatoka na majibu yenye tija. Naomba nizungumze masuala machache ambayo yatakuwa namalizia hotuba yangu kabla sijaenda kuzungumza kwenye masuala ya taaluma kidogo. Kuna vitu 10 ambavyo kila mwanafunzi mmoja yetu anatakiwa azingatie. Sema kwamba kila mtu yaani kila mtu ana kila kitu cha kufanya. Kinachohitajika, unatakiwa uweke nguvu zako, usiendelee kuogopa. Na kila siku nimesema kwamba ujifunze kuwa mpya. Jana imepita, kila siku jifunze kuwa mpya. Na niwaambie form 6 mnakaribia sana mnapotamani kuwa. Msije mkakata tamaa. Hata itakapotokea kitu chochote kwenye maisha hapa katikati, usikate tamaa. Jitie moyo, uliza watu wengine, usibaki na kitu mwenyewe. Ikikutokea gumu, uliza watu wengine. Kuna namna ambapo watakusaidia kimawazo kuyafikia malengo yako. Most of the time hatuko open. Kwa hiyo jifunze kufungua kile ambacho unacho. Lakini kingine, anza kuishi yale maisha unayotamani kuishi kesho. Anza kuishi leo. Hata kama hayawezekani practically, anza kuishi kutoka kwenye nini? Akili. Namkumbuka vizuri Martin Luther King, ambaye alikuwa ni Martin Luther King Jr. Alikuwa kipindi kile Marekani ilikuwa na ubaguzi mkubwa, kiasi kwamba mtu alikuwa haruhusiwi kupanda gari, yaani siti hata zikiwa wazi. Wanapoenda shuleni, alikuwa haruhusiwi mtu yeyote kukaa kwenye siti za watu weupe. Lakini Martin Luther alikuwa na ujumbe mmoja kwenye kichwa chake kwamba hata kama nimekaa nyuma, akili zangu ziko wapi? Mbele. Kwa hiyo anza kuishi yale maisha ambayo unatamani kuyaishi kuanzia kwenye akili yako. Kingine, wewe peke yako ndio uliye bora katika kutawala hisia zako. Na hisia ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya binadamu. Zinaweza zikakupeleka pazuri au pabaya. Hakikisha unaweza kutawala hisia zako. Kwenye kitabu changu hiki cha Climbing to the Peak of Learning Success nimeandika kitu kinaitwa emotional intelligence. Lazima uwe unaweza kujisoma kwamba wakati huu kwa nini nimekasirika? Kwa nini najisikia vibaya? Ili utafute solution urudi kwenye hali ya kawaida. Lakini vile vile uwe unaweza kusoma watu wengine kwenye mazingira ulionayo ili uweze kuishi nao vizuri na kufaidika kutoka kwenye maisha yale ambao wanayafanya.